Majority of these plots come to, from the office of the Deputy President. Yes. And we are very much aware. Yes. And we know the funding scheme of the same. Yes. Even me, I was invited one time. But coming to my own senses, I came to realize that this plot is against our own leader, whom we've actually voted for him for three consecutive times, and that this is going to be the next leader in the, our South Rift region, in the Rift Valley region, and in the whole Republic. Yes. So we are calling upon those people who are plotting. We saw what is happening with the issues of JKIA. JKIA, Aaron is just a very small person in government, despite the fact being the majority leader. Yes. We trust the integrity of the same Aaron Chiriot, yes, and he cannot do the same things that is being peddled by those guys in Nairobi. The same guys, they have sent some troops to county government of Kericho to tarnish the name of the senator. And we've said, without even blinking our eyes, that soon and very soon, you will see us chasing those guys who've been sent maybe to tarnish the name of Aaron Cheruiyot in Kericho County. Yes. We are saying Kericho County belongs to Aaron Cheruiyot. Kwa vita hivi vyote vinaelekezwa kwa sababu ya msimamo wake ambao sisi tumeona kwamba atakuwa kiongozi wetu 2032 Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa hivyo tunataka tuambie wale viongozi wanasiasa hasa katika kaunti yetu wanaoalika viongozi kutoka kaunti zingine wakuje wafanye siasa ya kumweza kumpiga vita Aaron kwamba haitawezekana. Na pia viongozi hao ambao wanakuja tunasikia kwamba wanatumia pesa za kaunti yetu kufanya siasa kufanyia viongozi wanaotoka mbali. Tunataka tuwapatie onyo kwamba sisi kama MCS kazi yetu ya kwanza ni kuweza kuhakikisha kwamba pesa zinatumika katika njia ambayo inafaa. Kwa hivyo tunataka tuwaambie sisi tuko nyuma Aaron, na Aaron simama kidete ujue viongozi wa Kericho tuko nyuma yako.